Have you received any message from Bundi? Yeah. Shamaliza kazi na kujiripoti. My head. Where am I? This place looks familiar. Where's the file and the money? Has it was at Kambo, Mr. Ameenda. You didn't listen to my question. Where's the file and the money? Boss, the file and the money. The girl did not have the file and the money. It seems like she's working with somebody else who has the file and the money. Bring my phone. Hello, Mark. Where's the file money? We are having your girlfriend right now. Let her go, you son of a bitch. I swear, Kim Hart, I'll find you and I'll kill you. If you do so, your girlfriend will be free. Bring the girlfriend. But she's dead. She's dead. How? Bring the girlfriend. Hello, Mark. Tommy, can you come to my house? I really need your help. On my way. Okay. Thank you.
the. Get here. Yadi. Naonekana mwenye mawazo. Kuna nini? Ni Alicia. Bob wako na Alicia. Bob. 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 Anafikiria yeye ni nani? I swear I'll teach him a lesson. I have a confidential file. Yenye inaweza fanya hiyo business yao ya drugs. Ifall. Nikopia na bagi yao yenye iko na pesa. And he claims if I don't deliver the money, they will kill Alicia. So, Tom, you have to help me find her. Hello. Nilikuwa hapa hivi kwa barabara ya Forest, but nimepatana na Chain na kiatu ya Alicia. Oh. Ati 2 days of jamuana. Sawa basi, acha nitapitia. Okay. Let me come. Sawa. Utawashinda, sasa kujua wewe ni nani na utawashinda. Yaje. Ah, wewe ni gaidi tamaa, utakufa tu. Watu wako wote watauawa. Hata unishike leo, najua watu wako wote utakufa na pia wewe utakufa kwa hiyo hesabu. Wasikufiji siku moja kuna mtu atakuja kulibomboa na utakufa jamaa. Utakufa. Nikibaka.